Bwana akae nanyi. Akae nawe pia. Umekuja mbele za Mungu kujiunga na familia ya Michael pamoja na Emily. Michael na Emily katika kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwapa zawadi ya mtoto na kwa kumpa Emily usalama na ulinzi wakati wa kuzaa. Na tuombe. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na kwa furaha na changamoto ya uzazi. Asante. Kuja tu mama. Asante kwa zawadi ya mtoto huyu Rai. Uliyewapa watumishi wako Michael pamoja na Emily. Michael na Emily. Kwa neema yako tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu na shukrani. Kubali kitendo hiki chetu cha ibada na sifa. Tunapoungana na wao katika kukurudishia shukrani hizi kwa tendo la ajabu uliowafanyia. Kwa Bwana wetu, kwa Yesu Kristo, Bwana wetu. Amen. Tusimame sote. Tutajibizana ukurasa wa 504. Tutajibizana tena. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni mwema, tuseme tutamsifu kwa nyimbo. Tutamsifu kwa nyimbo. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, tuseme kwa maana fadhili zake zadumu milele. Kwa maana fadhili zake zadumu milele. Wote wamchao Bwana na waseme, tuseme fadhili zake zadumu milele. Fadhili zake zadumu milele. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, tuseme waijengao wafanya kazi bure. Waijengao wafanya kazi bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, tuseme waulindao wakesha bure. Waulindao wakesha bure. Mnajisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni. Mjipatie chakula cha jasho kwa jasho lenu. Tuseme Mungu waruzuku walio wake hata walalapo. Mungu waruzuku walio wake hata walalapo. Mtoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuseme watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Watoto walio na nguvu ni kama mishale mikononi mwa askari. Tuseme ndivyo watoto wa ujanani walivyo. Ndivyo watoto wa ujanani walivyo. Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi. Tuseme hata shindwa atakapokabiliana na adui langoni. Hata shindwa atakapokabiliana na adui langoni. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati mama anapojifungua haoni huzuni. Haoni huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika. Lakini akisha wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika. Lakini akisha kujifungua yasumbuki tena maumivu haya kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulisifu jina lako takatifu kwa kuwabariki watumishi wako hawa Michael na Emily. Tunakushukuru kwa kumuokoa Emily katika hatari na uchungu wa kuzaa. Hata mtoto huyu mzuri sana Rael akazaliwa. Mwenyezi Mungu mbariki na kumlinda mtoto huyu kutokana na hatari zote anapoendelea kukua. Ujalie kwamba atakuwa mtu wa kuwajibika na manufaa katika jamii. Umlinde kutokana na vikundi vya watu wabaya na umpe marafiki wema na wakufaa anapokuwa. Haya tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Ujalie kwamba wazazi wa mtoto huyu watamlea katika njia ya Kikristo ili akue katika hekima na kimo, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu kwa ajili ya utukufu wake yeye aliyesema, wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ee Mungu Baba yetu, ambaye umetufanya wana kupitia kwa mwanao ili tufurahie faida ya kuwa wanao, umbariki mtoto huyu Ryan, ambaye kwa namna ya ulezi Ryan ambaye atakuwa mwana kamili wa Michael pamoja na Emily. Upendo wa ulezi ni upendo wa ukombozi wa kujinyima usiokuwa na majuto yote. Ee Bwana, bariki, baraka zako ziwe juu ya familia hii, wape mahitaji yao ya kila siku na kwa kumlea mtoto hai. Tunaomba baraka zako ziwe juu ya Ryan Beru, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana, tunakushukuru kwa mtoto huyu Ryan Berur, tuseme kwa kuja kwake salama. Bwana, umlinde kutokana na maradhi, tuseme umlinde e Bwana. Umlinde kutokana na ajali za utotoni, tuseme umlinde e Bwana. Akalelewa na kulishwa vyema, tuseme na awe na hamu ya kula chakula. Akue katika hekima na kimo, tuseme akipendeza Mungu na wanadamu. Akue na awe shahidi shupafu wa Kristo, tuseme kote kanisani na katika jamii. Mapito yake yaondolewe hatari zote, tuseme akaweze kufurahia miaka mingi yenye mafanikio. Bariki Baba mwema Ryan Berur. Bariki na jamii ya ndugu yetu mpendwa Michael na mama Emily. Wape baraka zako, utane na mahitaji yao, kuwabarikisha Ryan na kumweka wakfu kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba mwenyezi na mwenye rehema, pokea shukrani hizi zitumike kwa utukufu wa jina lako na kwa manufaa ya kanisa lako. Bariki Baba mwenyezi jamii ya Michael pamoja na mama Emily. Bariki na mtoto wao Ryan Beru, wasaidie na kuongoza. Waacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.